صايع. ايه ايه عمك؟ مشجعني وجماني. هو ده كان يقامشي كما هي او سي ممشي نماني نظام ومنسعه ومنجي فيزوري. Sasa nikujue mara ngapi? Au unajisaulisha kwa sababu umetoka kulala na mimi hapa? Nani wewe mbwa? Ndio na mbwa mzangu. Tena mbwa yenyewe koko usiku kucha anapiga kelele. Kucha nzima. Kelele tupu ya. Ndana mpango wao. Magic music. Chafu kama choo. Tam. Ila mimi hapo wala sitasiingizie neno. Maana mapenzi mnayajua wenyewe. Yeye ndiye na wewe ndiye. Ni kama mnashindana vile. Ila yeye amezidi. Mwanaume hutakiwi kuwa na maneno ya karaha kama vile. Yaani ana maneno ya kero mpaka ananikera. Tam. Basi achana naye. Bwana nakutania. Nakutania mpenzi wangu sijali. Najua huwezi kufanya hivyo. Maana sijui yule mwanaume amekupa nini. Yaani mimi mwenyewe mgeni. Sijui hata nilipo. Eti sijui nilipo. Nampenda. Ila tam. Angalia usije katangazo misikitini. Nanda kinachofuata. Lakini tamzoea tu. Tamzoea wapi, unampenda? Bwana Ali, bwana nimekuona. Na kuna jambo linanikeleketa hilo hatari. Kuna mtu yani kanikila hatari. Nataka na mimi nimkomboe kama alivyonikomboa. Jambo gani hilo? Huyu anakuja. Jamaa. Ali vipi? Shwari. Hivi wewe mwanafunzi una matatizo gani? Yaani wewe saizi nilitegemea utakaa nyumbani, utachukua vitabu, utasoma madaftari yako, utasoma au utawasaidia wazazi wako. Eti unakaa vichochoroni kama hivi njiani, unakaa na watoto wa kiume. Unapanga nini zaidi ya kupelekewa moto? Iko ndo nachukiwa za kichwani doubt. Bwela, nakuheshimu. Nakuheshimu bwela. Yaani wewe kama ungekopa unaniheshimu. Na kama ungekopa unaheshima kweli, basi ungeacha mambo yote ya kipumbavu na ungekuwa unawasikiliza watu. Lakini mimi wewe nakwambia, kama utaenda na mwenendo huo, kiukweli utafeli sana. Kwa kila mtu anapokana kuzungumza na mtu anazungumza kupelekewa moto, si ndio? Tusikae tukazungumza na watu. Usikutane na mtu sehemu kasalimiana naye. Unawaza upumbavu. Ali. Nitafute tuzungumze baadaye. Sawa. Wewe. Angalia sana mwenendo wako unaoenda nao. Wakwako umeuona? Nyuma la mbele ueleweki. Una taa haya. Huyu jamaa huyu amekuwa nyuki, yuko serious sana unatafuta maisha yake. Mwenzio mazoea yananipa shida. Nimekuzoea ukiondoka. Unaweza ukapotea sehemu ulipo kaisi umefika. Mara nyingi nimekuwa jifunza kupita kwa hapo bro. Lakini leo naona unachanganya sana. Mariam ni mwanafunzi. Bado anasoma. Na tukiacha jinsia yake iliyotengenezewa sheria nyingi za utetezi kwao, bado ni kiumbe dhaifu. Tunatakiwa tuishi nao kwa akili.
Hivyo basi, kaa naye mbali sana. Maana anaweza kaja akakuletea matatizo. Mimi nakuelewa sana. Lakini nimejitahidi sana kumkimbia mali yangu. Ila imekuwa kimamizi. Kila nikitoka katika njia mali yangu, amekuwa ananirudisha katika njia yake. Em shauri, ufanye nini? Nataka kuniambia kwamba nirudishe sana. Ndio. Sasa huo ubishi wake ndio adui yako. Na usipopambana nao, unaweza ukaja ukakupeleka sehemu mbaya sana. Unajua sio kila kipele ni cha kukuna. Nimekuelewa. Na kitu sio kijua bro. Unajua mara nyingi nimekuwa najifunza kupitia kwako. Na labda nikukumbusha tu kitu kimoja. Wewe umekuwa ni mtu ambaye kila unachokizungumza huwa kina maana. Kama sio maana, basi kinakuja mbele. Nikwambia na nikuahidi tu. Hilo jambo mimi nitalifanyia kazi. Lakini usisahau kwamba wewe ni kungwi wangu unajua. Usiseme kungwi, sema mwalimu. Nakupenda rafiki yangu, kwani wewe ndio mwenzangu. Mama, mimi muda umeisha unaelekea kwenye mizunguko yangu. Ila nimewaita hapa, kuna kitu nataka nifahamu. Juu ya huyu dogo. Nataka kujua. Anataka kusoma au anataka kufanya nini? Kwa hiyo kaka, unataka kuniambia uko kwenye safari zako uchelewi? Mpaka ukataka kutuweka kikao cha kuzungumza amna zaidi ya maendeleo yangu kusoma. Ona hisi uko sahihi sana. Sijalizishwa na matokeo yako. Alafu fikiria mimi naangaika. Naendesha malori huko. Napigana vikumbu na matrafiki. Eh? Kwa ajili yako wewe na kusomesha wewe. Natumia pesa kwa ajili ya elimu yako. Lakini matokeo uliokuwa nao ni mabovu. Wamesoma wangapi kakaangu? Kasoma Nyerere, kasoma Kijazi, saizi yuko kabulini na elimu yake kalazwa nayo. Amebaki makaratasi duniani. Kwa hiyo mimi masuala ya kusoma kiukweli hapa imeisha hiyo. Mimi shule hapana. Nitafutieni sehemu uwanja wangu ndio na shule za wengi. Ah, Mariamu. Hebu punguza maneno. Eh? Ukisoma ni hiyo elimu ya faida yako wewe mwenyewe. Wewe unataka uwe kama kisima ambacho kichokosa maji. Sio vizuri ya maneno yako unayajibu mbele ya kaka zako, hawa ni wakubwa zako. Kisima kisichokuwa na maji? Mbona unanishangaza sana mamangu? Inataka una maana unataka kuniambia hata wewe mamangu pia ni kisima ambacho hakina maji, si ndio? Maana kitangia nimezaliwa mpaka nimefika umri huu hapa. Mamangu hujasoma lakini una mji wako, una mashamba, una kila kitu. Mbona unaishi vizuri tu? Hata mimi pia elimu nilokuwa nayo mpaka sasa hivi inanitosha. Kwa maana ninachokisoma sikielewi. Mioga ni minini, nikirudi hapa sioni mineva wala minini. Hapa wangekuwa wana akili, wangenifundisha fursa za ujasiriamali. Nikirudi nyumbani najua nashika wapi na acha wapi. Elimu yenyewe ya Tanzania haina chochote. Hebu punguza ukali wa maneno basi. Alafu utambue unaongea nao hapa ni watu wazima na sio watoto kama wewe. Dada Samani, waliosoma wote wako mtaani. Hawana kazi na vyeti vyao wanavyo. Mtoto anali pale bondeni Bitiasha kasoma hadi chuo, lakini sasa hivi katanga na mwaka 6 hana hata kazi. Watu wanapiana nyenye fursa za wenyewe huko juu wenye fursa zao. Kwa hiyo mimi swala la kusoma siwaelewi. Kama mnataka jingine lije kutokea semeni. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kusoma sio lazima uajiriwe serikalini au uajiriwe ofisini. Kusoma ni kufuta ujinga na kuwa na akili zako timamu ambazo unaweza ukasimamia hata biashara zako. Wewe unafikiri kusoma ni lazima usimamie uende maofisini au uajiriwe kama wenzao wanavyoajiriwa? Wewe bado ni mdogo sana. Na mambo unayotaka kuyakimbilia mimi nimeshayajua. Wewe hutaki mji wako wala nini? Unachokihitaji wewe ni mwanaume. Unashindwa tu kunyosha maelezo. Sasa basi mdogo wangu. Nataka nikukumbushe jambo ambalo wewe umelisahau.
elimu ni ufunguo wa maisha. Nashukuru sana dada yangu kwa umetambua hiyo. Kama elimu ni ufunguo wa maisha, kufuli yangu mimi iko wazi, afu fungu yangu najua iko wapi. Mama, sister. Mimi naona dogo yuko sawa. Yangu kwani wewe. Yuko sawa kabisa. Kikubwa kuletewa mwanamume mara hapa ili tuweze kupiga mpunga. Maana mbali na hapo tutaletewa watoto hapo. Yaani mimi kwa umri wangu nilijua nishaweza kuona mambo. Walio kosa baba. Kumbe nilikuwa bado eh. Umenijali. Umenithamini. Wewe rafiki wa kweli. Wewe rafiki wa dhati. Rafiki yangu kipenzi changu furaha yangu. Vipi? Wala mbe. Mbona nakupigia simu zangu ushiki? Muda gani? Toka mchana. Muda huo ulikuwa na kazi ya umuhimu sana wakati nakupigia simu. Kwa hiyo mimi simu zangu hazina umuhimu. Mbona dharau sana wewe mwanaume? Unapenda kunifanya mimi nionekane naongea ili unione nina mdomo. Kwani lazima kuongea? Au usipoongea utakufa? Nani una tofauti na radio? Kama mimi radio wewe speaker. Na ndo maana tunapea shenzi. Aloleta mapenzi ni nani? Sijapata jawabu. Unayempenda kupendi jamani. Bado sijamuona bondia wa mapenzi. Maana wengi wakipenda analia. Siyawezi, bado sijamuona bondia kwa mapenzi. Mwanzo nilipenda mwenzenu mkaumizwa. Siyawezi, mwenzenu bado, bado, bado. Hamna kitu. Wakati nakuona ile hali leo sitangaza nakumbuka. Mama naye nao. Ushaanze mara ya pili tu leo. Unasemaje? Sikiza nikwambie, mimi ni mama yako tu. Nimeanza kuliona jua. Ipo siku utakuja nifuate na ufanye nini? Malaria tu mama na meza marubaini ameisha. Siyawezi, bado sijamuona bondia kwa mapenzi. Mwanzo nilipenda mwenzenu mkaumizwa. Siyawezi, mwenzenu bado, bado, bado. Sijapata na bondia, sijapata kumilia mimi. Mwenzenu bado, bado. Wewe tena. Ila shuga yangu. Kwa hiyo ulichonielezea hapa, dalili zote zinaonekana huo ni ujauzito. Ujauzito? Eh, sio nitafanya nini? Una cha kufanya. Hapo kichobakia ni ukatoe tu, kwa sababu ukaenda kukaa nayo, utampa matatizo familia yako, wewe mwenyewe na hata wewe mwanaume uliokuwa ujauzito. Unamjua lakini? Namjua vizuri tu. Ila sio atanielewa. Kwa nini sikuelewi? Mbona anaonekana tu ni muelewa hali? Hapana. Sio hali. Kumbe ya nani kama sio ya hali? Na sitaki kumsingizia mtoto wa watu kwa sababu mzigo sio wa kwake.
Tuachane na hayo. Sikiliza nikwambie kitu rafiki yangu asiye. Hapa cha msanza mfedha wewe nitoke nikaonane na nesi ili nijue nipate hakika kama huyu ni ujauzito au la. Ujue nafanya nini. Mapenzi wana wengi wakipenda analia siwezi bado sijamuona bondia kwa mapenzi mwanzo nilipenda mwanzenu mkaumizwa tam mwanangu nafikiri wewe ni mkubwa na mwanangu naye kutegemea lakini nimeona mabadiliko kwa mdogo wako. Nana anatapika, analala. Yani alivyo kwa kweli simulivu. Na nimejaribu kuongea naye nimemuuliza asi ajaniambia lolote mpaka sasa hivi. Unajua mama hata mimi hiyo dalili niliona. Lakini nikategemea labda anatumia likizo yake vizuri. Asa hii tabia pia kutapika na mimi pia sio mgeni kwenye macho yangu. Nashindwa kutafakari hapo. Lakini vipi? Kaka analifahamu hili? Analijua lakini kamaambia atalifanyia kazi. Ila mwanangu inaniuma sana. Kikubwa zaidi anasoma. Unafikiri tutafanyaje au mimi ananiweka kwenye mazingira gani? Sawa. Basi ondoa shaka. Wewe subiri majibu ya kaka. Na kama kaka atashindwa mimi nitambana barabara na atatulia. Lazima aseme ukweli. Ndio kwa mapenzi wana wengi wakipenda analia. Siwezi bado sijamuona bondia. Kwa mapenzi mwanzo nilipenda mwanzenu mkaumizwa. Kwa kuna shemeji yako wa kweli na shemeji yako wa uongo, au sio? Hapana Mbwela, sina maana hiyo. Kumbe. Shani, mwambie ndio kuna shemeji zake wa uongo. Kwani atakufanya nini? He, tam. Heshimu basi. Mimi namheshimu shemeji yangu Mbwela. Kumheshimu uko vipi? Kwani baba yako mzazi huyu? Mpe makavu yake. Huyu mwenzako amefundwa wewe. Alafu ana heshima kwa sababu anaogopa kwa vunjia heshima babake wala mama yake na kungu yake. Sio kama wewe msungu. Kwa hiyo mimi msungu. Sasa unamfundisha mtu anijibu majibu mabaya. Maana yake nini? Basi wewe pia msungu mwenzangu. Hebu achana nayo. Ulikuwa mnaenda wapi? Shem, sisi tuko tunakuja kwako kisha tuende zetu hivi. Ninaendelea katika mishemishe zangu hapa. Kama mnaweza nifuateni, twendeni. Akufuate nani? Tulikuwa tunaenda zetu sokoni. Wewe nenda na shughuli zako. Tuondoke leo. Yako hujamwambia wala mama yako pia hujamwambia ila mimi leo utaniambia huo ujauzito ni wa nani. Nataka uniambie ujauzito ni wa nani au na mtu nitakuua. Si unanijua mimi jinsi nilivyo kweli kaka? Mbona mimi niko sawa hapo? Mimi sikupeshi, nitakuua. Niambie ujauzito ni wa nani. Sina kumbia! Nasema! Si uonge! Fugangu. Minaisi kama vile kizu yendelee maake kusuma kwenye. Hey, wewe tena. Ungekuwa upendi kusoma. Hey. Naona angekupa likizo mwaka mzima ingekufaa. Eh, baby. Sasa, shikamoo gani? Ah, inakwaje? Safi.
Bi mkubwa yupo? Ametoka sasa hivi, ameelekea huko nyuma. Ameenda wapi? Sio ndio huko uani. Basi sawa, kirudi tutamwambia nilikuja. Vipi kuhusukula sasa? Kuhusukula kwani simama si yupo? Sasa mimi sijajua huko nyuma ameelekea wapi. Sawa, atarudi. Atarudi, kila kitu nimemwachia bi mkubwa. Sawa. Ila kuna jambo moja nataka niwaambie. Asia, maisha ya sasa hivi ni elimu. Bila elimu unaweza ukafeli. Alafu ukizingatia kwamba sisi kaka zenu hatukusoma. Ndio maana unakuta jopo la wajinga wengi sana mtaani. Alafu elimu ndio imebakia msaada pekee kwako. Kwa utakao usome. Sio sisi tunahangaika alafu wewe ukawa nakaa tu kama hivi unapiga piga story. Kipindi cha likizo kama hichi, mimi nitegemea nyinyi mkae size mwe mnapeana madude hapo mnafundishana kidogo ili mradi kukumbuka. Msijisahau sana, mnaweza mkaja mkafeli. Mariam, mwambie rafiki yako. Sawa. Alafu kaka, unakumbuka uliniambia nini? Ah, hilo jambo nitalirekebisha. Kakako naye nafikiri elimu kitu cha maana, kusoma. Kwa hiyo kaongea bayali. Samani sana, ila usinielewe vibaya, kwa maana hata mimi ni binadamu na nina hisia. Na ukiangalia upande wa pili, wanafunzi ni sana kama cheo. Mariam, wewe ni msichana jasiri sana. Na msichana mpaka akifikia hatua ya kudhihirisha hisia zake kwa mtu ambaye anamheshimu, ni jambo kubwa sana unajua. Kwa hiyo ni kusifu tu kwanza. Lakini nikwambie jambo. Mimi sihitaji niwe adui wa maisha yako na maisha yangu kujumla. Nahitaji usome. Unajua mwanafunzi anapojihusisha kimahusiano na raia wa kawaida, mimi nitaonekana sawa sana kubaka. Nabaka mtoto mdogo. Kwa hiyo sitaki ugomvi na serikali. Lakini nimefikiria sana mpaka nikaamua kukwambia. Hata ninavyosoma kwenye madaftari mimi nakuona wewe tu. Nikahisi labda nikikwambia ukweli na utakaporidhia nikakupata, nitakuwa nimepata kile ambacho kinanisumbua. Then au masuala ya shule nitasoma tu kwa sababu nimepata kile ambacho nakihitaji. Sawa. Nimekuelewa. Lakini tambua kitu kimoja. Upendo wa dhati hauwezi kupotea hata siku moja. Unaishi milele. Nikuahidi. Wewe soma kwanza. Mimi nipo. Utakapomaliza kusoma, basi utakipata unachokitaka kwangu. Lakini kwa sasa hivi kiukweli siwezi kabisa Mariam. Samahani sana. Ndiyo mazoea yananipa shida, nimekuzoea. Ndiyo mazoea yananipa shida, nimekuzoea. Hey, bora nimekukuta hapo wali. Nimetoka huko nyumbani kwako. Nimekutafuta sija kuona. Kuna nini? Eh? Ile shule tuliongea Aisha tikiti yake. Yule jamaa nimemkuta kule anakula. Kwa hapa kichamsino cha mfereji tundo kumwekea hata madawa. Sima jambo lienda. Sikiliza. Hao mambo wanapanga wa serious unajua. Nisipende masiara. Mimi tena la shule nitakupa. Ile jambo liende. Hata ile la shule napo nitakupatia. Alafu jomi yule bro wangu unajua. Tunaheshimiana kwa kweli yani. Mimi nafanya kutokana na shida zako wewe, shida zako wewe.
Fanya hivyo wewe, mimi na zangu za shule zote nitakupa hata usiwaze. Sikiliza. Hiyo issue ya Kamili bwana. Mimi nimemuona wewe, twende. Twende. Wewe umefikaje huko? Mbona sielewi? Jana nimekuta huko barabarani, nimeshindwa hata kutembea kwa muda. Nimekusaidia kwa maana ulikuwa umelewa sana. Alafu kilichoendelea? Macho una kusema uone kilichoendelea. Wewe mwenyewe ndio ulitaka. Na mimi nikaona ndio fursa kuonyesha ufundi wangu. Nimeenjoy sana, sana nimefurahi la. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi na wewe tumefanya? Ha? Kwa uamini au? Yaani umenikwaza sana. Tena umenikosea. Kwa kipi nichokwaza? Ina maana wewe hujafly? Wewe unajijua kabisa kama mwanafunzi, alafu unaingia katika unaniingiza mimi katika mitego. Hivi unategemea nini? Niingie katika matatizo au? Sikiliza Mariamu, nimeshakwambia mara kibao. Sikuhitaji. Sitaki. Kwa sababu wewe mwanafunzi usije ukaletea matatizo mimi. Leo jamii ikija kugundua kwamba mimi na wewe tumelala na tumefanya. Hivi nadhani watu watanifikiriaje? Watanichukuliaje? Mimi wewe nakutumia kama mdogo wangu. Kwa mimi mwanafunzi. Unachukulia mtoto mdogo sana. Mtoto mdogo kama mimi naweza ngakumiliki mchezoni mpaka ukafurahi na ukaenjoy. Ukalala usingizi mzito kabisa. Alisikia. Usimtibue. Nenda zako bwana. Yaani umenikera sana, toka Mariamu. Nimekuambia toka. Na sijui unaenda kuambia nini huko kwenu. Lakini sidhani kama anatambua kama mimi ni mjamzito. Unamaanisha Mbwela? Mbwela huyu ninayemjua mimi au kuna mwingine? Umenivua nguo. Umefanya nini sasa? Ah! Aloleta mapenzi ni nani? Sijapata jawabu. Unayempenda kupendi jamani. Bado sijamuona bondia wa mapenzi. Maana wengi wanaamua kunitenda hivi. Kosa langu ni nini? Ina maana nimefikia hatua ya kunifanyia dharau kiasi hichi? Bora hata ungenifanyia kwa mtu baki, lakini sio kwa mdogo wangu Mbwela. Umenidhalilisha mimi pamoja na familia yangu. Sawa basi, hata kama nina mapungufu yangu, lakini ukupaswa kunitenda ulichonitendea. Umeniumiza sana. Umeziumiza hisia zangu. Tamu. Bila shaka unajua kila kitu. Kwa sababu mdogo wenu ndo ameshaeleza kila kitu. Mimi sitaki nikuaminishe. Ninachokiamini mimi. Wewe amini unachokiamini wewe. Lakini ukae ukijua kwa mimi sijawahi kufikiria hili jambo. Na limetokea kwangu kama ajali. Na nilikwambia mimi sikumtaka mdogo wako. Yeye ndo ambaye alinilazimisha mimi. Alinifusi. Nimejaribu mimi kukataa. Lakini mwisho wa siku imetokea hivi. Kwa binadamu yoyote kwa hali ambayo imemtokea hii, asingeweza kunilaumu.
Ila wewe ni laumu. Na amueni mnachoweza kutaka kuamua. Mimi siwezi kukataza kwa chochote kile. Wewe kama unaona sahihi kulisimamia hili jambo lende mbele ya sheria. Sawa. Siwezi kukataza. Kwa sababu sheria imeshasema ukimpa ujauzito mwanafunzi basi miaka 30. Sasa mimi naweza kukimbia wapi? Naweza kulikwepaje hili? Wewe fanya unavyoweza kufanya. Mimi niko tayari kwa lolote lile. Unafikiri ni rahisi kama unavyofikiria? Mimi sio mtoto mdogo Mbwela. Yule ni mtoto mdogo sana kwako. Ni nani atakayemwaminisha kwamba yule eti alikulazimisha ufanye naye mapenzi? Kweli? Ina maana Mbwela, mtoto mdogo kama yule anawezaje kukulazimisha yule mwanaume mzima? Sawa basi, tufanye alikulazimisha. Kwa nini ulikuwa uniambia kama nakusumbua? Niliogopa kuwagombanisha wewe na mdogo wako. Lakini tamu na mimi inaniumiza. Mimi naumia tofauti na unavyofikiria wewe. Mimi nafikiria leo hii mimi nikitoka nikipelekwa jela. Miaka 30. Mama yangu ananitazama mimi. Mimi ndo msaada mkubwa wa mdogo wangu. Mdogo wangu anasoma kwa ajili yangu. Mdogo wangu anasoma kwa support yangu. Leo mimi nimepelekwa kule. Mbona dhani mimi nani ambaye anaweza kumsaidia mamangu na mdogo wangu? Nimepoteza vitu vingi sana sana sana. Nimejaribu kulikwepa hili lakini nimeshindikana. Sawa, wewe si mtu wa sheria, wewe mtu wa serikali. Unaweza kulisimamia hili. Kama unahisi mimi nimeharibu, nimekosea, fanya. Lakini ukae ukijua kwamba mimi inaniumiza sana. Na inaniuma sana. Niko tayari kwa lolote lile. Wewe fanya tu. Unajua hili jambo sio la kitoto. Jambo sio la masiamsia, sio dogo, jambo ni kubwa hili. Natakiwa kutumia akili na ubunifu kwa kutosha. Na kisheria zaidi ili mambo aende sawa. Sawa, unaelewa? Sawa mwenyekiti. Lakini ukumbuke kabisa alichofanywa hicho kitendo ni mdogo wangu. Tena sio mdogo wangu tu, ni mdogo wangu wa damu. Uliniambia. Na kinachonishangaza, kwa nini amfanyia vile ndugu yangu? Hili jambo kama nilivyokuambia mwanzo natakiwa kutumia akili na ubunifu. Alafu kiangalia upande wa shilingi wa pili ukigeuza shilingi kwamba mdogo wako ndio mwenye makosa. Anatambua kabisa kwa kweli yule mtu ni wa kwako lakini amekwenda kufanya jambo lile aliyakwamba akijua kwamba hili jambo ni kosa baadaye itapeleka utata. Kwa hiyo mwenye kosa hapa wa kumlaumu kabisa ni huyu mdogo wako. Kama unavyojua maji yakimwika hayazoreki. Lakini yanawezekana tukatumia akili na ubunifu mambo yakaenda vizuri. Alafu kiangalia wewe ni mtendaji. Yaani hufahamu sheria zilivyo na kanuni za katiba hizi jambo lilishatokea nataka litatuliwe. Nafahamu vizuri sana. Lakini tambua kwenye swala la mahusiano. Alina mwenyekiti wala alina mtendaji. Hivyo hivyo kwangu. Kwanza nakaa najiuliza ni kwa nini anifanyie hivi? Wakati anajua fika yule ni ndugu yangu. Na namuongelea hapa. Sio mtu baki, ni mtu wangu wa karibu. Ni mpenzi wangu. Yaani natarajia baadaye aje kuwa mume wangu. Najua inauma, lakini sisi tayari yameshatokea, nataka tuangalie njia ya kuweza kutatua. Na usitoshe, wewe ni mtendaji, natakiwa tutatue jambo kwa kutumia kifungu vya sheria na kanuni ili mambo yaende vizuri. Alafu nataka busara jambo hili. Eh? Mimi nafahamu, wewe mtendaji bwana usinyangushe. Eh? Nimekuelewa na kama unavyoniita mtendaji basi nitalifanya hili jambo nitalitenda vizuri sana tena kwa uweledi mzuri tu. Kwa hiyo wala usijali na maamuzi yangu nitakayoyachukua nafikiri nitakushirikisha mwishoni. Kama peke yako unawezekana mawili ukatatua vizuri ama ukavunja sheria, lakini nadhani ni kuombe tu tatua vizuri, lishe vizuri, usivunje sheria na katiba na nchi ya Tanzania. Sawa.
Wala usijali. Na kuamini, wewe mtendaji mzuri. Nitakujulisha. Na kuamini mtendaji. Sawa. Ukifika mwafaka, tutawasiliana. Zaidi ya jana. Ila umaarufu sina. Yani na nuru sina. Zile tankolea nkolea. Najua ulikuwa ujui, lakini ukweli ndio huo. Mbwela ni shemeji yako. Na nina mahusiano naye muda mrefu sana, sio jana wala juzi. Asa sehemu ambayo uliingia sio sahihi. Na ukiangalia kwa upande mwingine pia, umejiriziki maisha yako. Mwenzio kesho yake ameshajua. Ya kwako umeshaijua? Dada. Sawa, nimekubali mimi ndo nikosali. Lakini pia hicho unachotaka kuchukua, uone kama mnakosea. Kaka Hatu hana kosa lolote. Mimi ndo nilofanya haya yote mchongote mpaka ikawa hivyo. Kwa hiyo unataka kuniambia hata mahakamani unaweza kusimama na kusema hivyo hivyo kama ulivyoniambia hapa? Eh, nitasema. Ile subira yangu imeniponza. Imekula kwangu na kukudonda. Kama ndivyo ulivyoamua. Lakini jua umejipotezea ndoto zako za maisha. Nakumbuka hizo zama. Picha kitazama. Hili suala nalichukulia kiurahisi sana. Tena sana. Umeona umri wa babu yako? Ameshayamaliza ya kwake. Yaani hana alichokibakisha hapa. Kwa hicho ulichokiamua wewe, umri huu. Sizani. Mimi niseme kwanza samahani sana bro. Nimejikuta moyo wangu unaniuma sana. Malakazamu kukunyonya kuhusu Mariamu. Lakini mimi nikiri kwako kwamba nimekukosea. Na mimi ndio mpango mkuu. Nimekubali na nasema ukweli. Mimi ndo nilifanya yote alija. Ule muda ambao uko pale ba. Mimi nilifika pale. Nilikukia dawa kukulevya. Katika kile kinyo chako. Nia yangu, Mariamu afanikiwe katika malengo yake. Tukakuchukua. Kupeleka kwako. Baada hapo nikawa nimekuacha na Mariamu. Samahani sana bro. Nimemzoea. Limeshapita hili. Na ndo limeshatendeka kama mlivyokuwa mkihitaji litendeke, ndo limeshatendeka. Na siwezi nikawahukumu au nikakuhukumu. Kwa sababu nahisi sana nitakuwa na hukumu chizi tu. Huwezi kumhukumu chizi kwa kosa ambalo amelifanya. Kwa sababu anakuwa hayuko timamu. Ni sawa sana kumuonea. Ila kwa upande wako wewe nishakueleza mengi sana. Nishakufunza mengi sana. Na nikakwambia usipokana kujiangalia unaweza ukajisababishia matatizo wewe mwenyewe, na pia unawezekana ukasababisha matatizo kwa mtu mwingine. Mimi sina la kufanya wala sina la kusema tena. Limeshaisha yeye.
ila ukae ukijua kwamba umenikosea sana. Tena umenikosea mimi. Kama Mariamu alivyonikosea na wewe umenikosea pia. Siletankolea nkolea sizipati tena. Nimemzoea zoea simuoni tena. Ile subira yangu imeniponza. Imekula kwangu na kuza donda. Nakumbuka hizo zama na picha nkita za. Okay, safiki tumekuwa walimu wa chekechea. Sasa sikia. Mimi safari yangu imeshawadia. Unaelewa? Sasa hivi maana gari yangu imeshapakia. Kumekucha. Bwana wewe. Okay, sasa kuna kitu ambacho nataka nikuambie. Mimi naondoka, sister. Lakini hakikisha umefuatilia mdogo wako vyema kabisa. Umenielewa? Tena mfuatilie kama mimi nilivyokuwa nafanya. Umsimamie vyema. Umeshaelewa? Kuhusu hilo kaka, kwanza ondoa shaka. Nitalisimamia kama ambavyo mwanaume angelisimamia. Tofauti ni mimi wa kike. Okay, na kwa sababu serikali imekuamini na wewe umesoma na imani kwenye jambo hili utasimama vyema. Umeelewa? Hakikisha umelifuatilia vyema. Nitatumia uwezo wangu. Nitafanya juu chini mpaka nihakikishe haki inapatikana. Kwa hiyo kuhusu hilo wala usijali. Okay, sasa nisikucheleweshe, nikuache uendelee na kazi yako. Ngoja mimi nitembee. Wala usijali. Sema safari usisahau kuja na mkaa, maana naona mkaa umebaki kidogo sana. Kuhusu mkaa sister. Sasa hivi si unajua serikali ilivyokuwa macho katika swala la misitu. Tutaonana. Jitahidi. Hata mchele usisahau. Haya kaka, safari njema. Nakusikiliza. Hii issue ni ya serikali. Kwa nini umetuleta nyumbani huko? Uko sahi, uko sahi. Serikali inaongoza watu na watu wana miji na wana familia. Ni jambo lipo kifamilia, nikaona nije tuliongee huko kidogo pembeni kifamilia zaidi. Wewe unamaanisha kwamba tutakapoliongelea hapa tunalimaliza hapa kwa swala kama ile zito? Ndio mwingine. Sio mpaka mtu jambo upeleke ofisini. Jambo mwingine natakiwa lizungumzwe kifamilia. Hii jambo lipo kifamilia hili. Najua kuku. Sio kuku. Yule aliyobakwa kataka mwenyewe kubakwa. Kama ni wewe ungelipeleka wapi? Ungefanyaje kufanya kama ni wewe? Eh? Kama ni wewe ungefanyaje? Natakiwa tutumie busara. Tumie busara muda mwingine. Okay, ndugu mwenyekiti. Juu ya jambo hili. Nini aswala yako? Wewe ungesema sana ungekuwa rais wewe. Lakini anauliza nataka kujua. Dumani kama tamwani, mtendaji. Mtendaji miongoni mwa jambo pale linatengeneza jambo hapa. Kama kupenda sana nikakujali zaidi ya jana. Ila umaarufu sina. Na ukata mwenye kitu hili jambo nilitokea mdogo wangu mimi. Swala la kubakwa na mdogo wangu mimi. Au mzungumzi mtu mwingine hapa. Na mimi kama maamuzi ambayo nitakao yachukua. Sito pepesa macho. Wala sito lifumbia macho hili. Sito jali mapenzi, sito jali mahusiano. Na hata kama angekuwa ndugu yangu. Nisinge lifumbia macho. Hivyo basi. Nitahakikisha nasimama mbele. Na kuhakikisha. Ninamfungulia mashtaka na atafungwa kifungo cha maisha. Atafungwa miaka 30. Na ingekuwa ni idhini yangu, basi mimi ningetaka anyongwe kabisa. Hawezi kumkatili mtoto mdogo kama huyu. Ameacha masomo yake, amezifumba mboni zake, amefumba maendeleo yake na ndoto zake za baadaye. Alafu leo niambie nilichukulia kimzamzatu liishie hapa. Ili aliwezi kumalizwa kifamilia. Ili linamalizwa mbele kwa mbele. Nafikiri nimeeleweka. Mimi niseme kitu kimoja. Sisi tunaenda.
lakini haijalishi kuwa wewe ni mtendo. Kitu ambacho tunachokitazama sisi, wewe ni mwana serikali. Ili jambo litaamuliwa kiserikali. Ikiwezekana tunahitaji tuone uamuzi uliokuwa sahihi. Kwa sababu ukisema kwamba mimi ni ndugu yangu na kaa sikuwi na nani tunayamaliza ya mambo. Hiyo watu wengine tunafanyaje? Ndio hapo sasa. Wanajifunza nini kupitia sisi? Itakuwa serikali mbovu. Mm. Siacha tuende. Wala msijali. Twende basi. Twende kimo. Hilo limeisha. Limeisha. Basi vizuri. Basi vizuri. Mwenyekiti. Mm. Wewe ni kiongozi. Sawa, sipingani na wewe. Lakini kwa hili mimi nitasimama kidete. Na siko radhi kuona mtu yoyote anafumbiwa macho au kupotezewa ndoto zake. Kama ni mapenzi, basi leo ninayazika. Siangalii mbwela ni mwanaume wangu, siangalii ni mpenzi wangu, wala siangalii kwamba nilipanga wewe baba mtoto wangu. Hili ni mbele kwa mbele. Kitabu kimeloa macho, herufi zimeachana. Na jua linapozama, nabaki kushika tama. Kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa, sipati jibu. Si ulisema utanipenda. Kuna bahati wewe. Hivi hali? Ah, mwenyekiti. Naam, salama kini? Salama. Yani tatizo swala lako lile nalifuatilia kila muda nalifuatilia, lakini kuna ugumu, lakini jaribu kulikulika sawa ili mambo yaende vizuri, lakini tatizo ni gumu, swala lako zito ni gumu eh. Mwenyekiti. Naam. Kama utakuwa umeshindwa kunisaidia hili jambo, kiukweli mimi sitoweza kukaa sehemu salama. Yani tatizo ni ushahidi ili serikali waweze kuamini kwamba hili jambo wewe hukulitenda, lakini ngumu. Bah. Afu hivi kwanza kwa nini wewe unapenda kwa karibu na watu wa shule wewe? Eh? Utafungwa. Unajua nini mwenyekiti? Yaani imani yangu tuna zile hekima zangu ndizo ambazo zimesababisha hili lote. Lakini yule msichana ameamua tu kuniandalia mazingira mabaya. Wala nilikuwa sina nia hiyo mbaya kwake. Afu kiangalia ili jambo amelishikia dada yake, na anavujua dada yake yeye ni mtendaji. Ah, sasa sisi itakuwaje? Lakini na wazo, niongepe wazo. Nenda kaongee nao. Kaongee na nini na kifamilia. Ongea na fana familia yake labda kidogo watakuelewa. Lakini sivyo, nitakuwa sina msaada tena mwingine. Nitaonekana mwenyekiti mpumbavu mjinga ambaye natoka nje ya sheria. Watakuwa wananchi hawanielewi. Kama mwenyekiti gani ambao anakuwa anatetea vitu ambavyo sivyo, lakini nakuwa sina tena msaada tena tata mwingine. Msaada mwingine sina, kaongee naye. Yaani gani atanielewa kweli? Jambo lote kuisha inatakiwa kukaa chini na kuweza kujadili jambo. Wewe sijua labda atakuelewa, lakini kwangu mimi nitaogopa. Sawa? Jaribu hivyo. Jaribu hivyo. Kitabu kimeloma, herufi zimeachana. Na jua linapozama, nabaki kushika tama. Kama mabati na hesabu siku mzima, najumlisha na kutoa. Mbwela, sitaki kabisa kuamini kwa kile kinachozungumziwa hapa kijijini. Maana wewe ulikuwa ni mfano wa kuigwa hapa kijijini. Vijana wote walikuwa nakutizama wewe. Na umesaidia watu wengi sana hapa kijijini. Nakumbuka hata yule mtoto wa mzee Nkumbange alipobakwa, wewe ndo uliweza kusaidia mpaka yule mtoto kapata stahiki zake. Ukasababisha mpaka yule jamaa alofanya lile tukio akachukuliwa sheria. Lakini leo hii tena nasikia umefanya mambo ya ajabu. Hebu niambie, ni kweli ili swala? Nilivu rafiki yangu. Hili jambo naweza nikawa nimefanya kweli au la sijafanya. Lakini inawezekana nikawa nimefanya, lakini kukaa kuna sababu kubwa. Mimi nadhani hii ni michezo tu ambayo
watu wameipanga ili mradi niweze kupotea. Sasa sijajua kama yule mtoto ametumwa au ameamua kwa maamuzi yake. Sijajua. Da, pole sana. Kwa sababu hata mimi nilivyozipata hizi taarifa, sikutaka kuamini moja kwa moja. Maana hata sura yako nikikutizama, inaonyesha kabisa ni wazi unasingiziwa. Sikuweza kuamini kwa haraka. Yule mbwela ninayemjua mimi ni kweli amefanya haya? Nikaamini sio kweli. Ni lazima kutakuwa na jambo, na kutakuwa na kitu lazima kinafanyika. Ndio hivyo ndugu yangu. Ndio limeshatokea hilo. Na sidhani kama naweza nikatoka katika huu mtego. Kikubwa nasubiria tu hukumu ambayo itakayonifika, kwa sababu unajua serikali imeweka sheria. Na sheria siku zote ni msumeno. Huwezi kuzipindisha. Acha tu sheria ishike mkondo wake. Usiwe mjinga kiasi hicho. Ni kweli unaweza kusubiri sheria ifate mkondo wake. Lakini ni lazima ujisaidie na wewe pia. Hebu fikiria pale utakapokuja kutiwa mikononi, tayari umekamatwa, wakisubiri kwamba wafuatilie mpaka ijulikane ni kweli umefanya au hukufanya, itachukua muda gani? Utakuwa umepoteza vitu vyako vingi vya msingi. Mimi nikushauri kitu kimoja. Ikimbie hii kesi. Itakuwa ni bora zaidi. Sawa, nashukuru sana. Basi sawa, jitahidi ufanye hivyo mbwela. Ile subira yangu imeniponza, imekula kwangu na kuza donda. Nakumbuka hizo zama, picha nkitazama. Hili jambo ni gumu sana. Tena ni swala zito sana. Sikufichi dadangu. Nimejaribu kupambana. Nimemtafuta mwenyekiti ili aweze kunisaidia. Lakini mpaka sasa hivi ninakwambia mwenyekiti ameshindwa. Na bango amelishikilia dada yake. Tamu. Uwezi amini dadangu Asia. Yaani hicho kitendo mimi nimefanya siku moja tu. Na nilikuwa nimefanya hicho kitu mimi nilikuwa sielewi. Sitambui. Yaani inaniumiza kichizi yani. Inaniumiza sana. Ila kitu kimoja tu ambacho mimi nakuomba dadangu. Utakii kukata tamaa. Na utakii kunilaumu kwa chochote kile. Wala usione kwamba ndoto zako za kusoma zimefikia mwisho. Mimi nitaondoka. Lakini biashara vyangu vyote unavijua. Na kuruhusu utavifuatilia biashara vyote. Na hivyo vitakusaidia kupata riziki. Pia vitakusaidia kupata pesa ya kwenda shule. Lakini nakusisitiza tena dadangu, soma. Usije ukawa kama wanafunzi wapumbavu. Usiwe mwanafunzi ambaye unaweza kuja kusababishia watu matatizo kama Mariamu alivyonisababishia mimi. Yaani yule mtoto mimi nilikuwa namkataa kabisa. Lakini sikujua alikuwa na lengo gani. Jambo moja tunakuomba. Usimwambie mama kama mimi naondoka. Kwa sababu utampa presha. Na ninapokwenda mimi sipajui. Lakini naamini Mungu atanisaidia kwa sababu sikuwa na nia mbaya. Sana, mimi nimekuelewa. Na sina kingine chochote cha kuongea.
Mimi nikutakia safari njema. Sawa. Sina kipingamizi katika hiyo. Acha mimi niende. Ingawa najua serikali na mkono mrefu. Muda wote, sehemu yote inaweza ikanikamata. Kama nitakamatwa na kuwekwa katika mikono ya sheria, basi mimi nitatii tu amri. Na nitatii pia sheria. Kwa sababu siwezi kukaa juu ya sheria. Na sheria imeshapangwa hivi. Na kwa sababu yule mwanafunzi haitojulikana chochote kile zaidi ya kwamba mimi nitaonekana nimemhudumu na kumwona gani. Usimwambie mtu yote kwamba mimi niliomba. Nkolea, nkolea, sizipati tena. Nimemzoea, zoea, simuoni tena. Ile subira yangu, imeniponza. Imekula kwangu. Mifurahi kakangu mianenda kufungwa, si? Tongea mwanzo nilikuambia. Nini mimi nahitaji? Nilikwambia mimi napenda kusoma. Kwa sababu wewe upendi kusoma, umesababisha na mimi nikae nyumbani kusoma. Kaka yangu anaenda kufungwa. Naye atakaye nilipia ada mimi. Naye atakaye nilipia ada. Kwa mimi ndo ninapoteza ndoto zako. Ndio. Hivi unategemea kaka yangu atakavyoenda kufungwa? Mimi nitasoma tena. Kila mtu ndiye ndo analaumu. Kila mtu analaumu mimi. Kwani mimi ninakosa gani? Au sipasi kupenda? Na mimi pia nina hisia. Ukuona wanaume wengine. Ukuona wanaume wengine zaidi ya kakaangu. Sasa umelizika. Sini kakaangu anaenda kufungwa. Basi rafiki yangu. Sawa, nimekubali, nimeteleza. Mimi ndo mkosaji. Naomba unisamehe rafiki yangu. Basi naomba unisamehe, maana sina rafiki mwingine zaidi yako. Mimi sina tena rafiki na wewe. Na kuanzia sasa hivi hapa kwetu toka. Asia, bwana nisamehe. Toka kwetu Mariam. Niache. Bora fujo zimelegea. Sina nguvu tena. Yani upweke. Upweke, yani upweke, upweke, upweke. Kitabu kimeloma, herufi zimeachana. Nimechoshwa na hizo kauli zenu kila siku. Maneno ni hayo hayo kila siku hayaishi. Hivi kwa nini nyinyi mnashindwa kuliacha jambo likaenda kama linavyoenda? Eh? Dada yangu, kwa hiyo nataka umpeleke kakaatu huko polisi, si jela, ili akafie huko. Alafu huyo mtoto atakayezaliwa, ili akizaliwa babake nimwambie kwa? Nilishawaambia nitangia mara ya kwanza. Kwa nini hamtaki kunielewa? Yule kaka hana matatizo, tatizo liko kwangu, mimi ndio sosi ya mambo yote. Muacheni kakaatu aishi maisha yake mazuri. Ili, simetaka mumpelekee polisi. Suko jela, naondoka, napoteza ushahidi. Nitatafuta ushahidi wenu wa kumpeleka nao mkaka jela. Na kuanzia leo ninavotoa mguu wangu hapa, tusitafutane. Navunja undugu. Mwacheni kakaatu salama salimini. Mimi naenda. Sawa eh? Mwanangu, usitalie mti mwelewa. Wewe nenda unakoenda, lakini mimi nitakutafuta na nitakupata. Na lazima nikufunge wewe na mshenzi mwenzio. Ajinyonge wapi mama kaa? Ajinyonge wala nanakutishia tu. Hapa nyumbani kwa atarudi. Hapa lazima arudi. Na lazima niwachukulie sheria. Na hii sheria natakiwa ifuate mkondo. Tena afungwe yeye pamoja na mpumbavu mwenzie. Kwanza tunaonea tu.
kwa sababu huyu hakubakwa wala kushikiwa bakora huyu. Kwa tabia zake alijipeleka mwenyewe. Lakini lazima niikomeshe hii hali mamangu. Yaani huyu namkamata yeye pamoja na mpumbavu mwenzie wote wataenda jela. Wewe hapa kwenu utarudi tu. Unatishia kuondoka? Huyu anarudi mamangu. Huyu anarudi wala sikutishie.